بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. ندلها لدرس كتابك الأذكار المنتخبة من كلام سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سأل الإمام النووي رحمه الله توجد فصل في المصافحة. شيء جاء لنا كم إلى بيلي توك يا جان. المدان إلى مدبير. أنا توكا. نعم. كم إلى مغفرة. Kumi la rehema lipo pale pale. Watu wengi tukali yao likipita kumi la kwanza nasema kumi la rehema limeshapita, haliko. Kumi la rehema lipo na maghfira limeingia. Kwa hivyo panakuwa na mambo makubwa, rehema na maghfira zote zinatawala. Naam, ikiingia kumi la tatu itakuwa itu kumi na nane, itakuwa ipo rehema yapo maghfira na inapatikana itqu minan nar. Na makumi yote ya Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuingie katika watu watakaorehemewa, watakaokufuriwa, watakaoachwa shingo huru na moto. Nasema faslu fil musafaha, fasli katika kupeana mikono. Safahatuka fil musharaka, safahatuka na hii ndio maslahi musafaha, kupeana mikono. Yani kupeana mkono mtu na mwenzake. Nasema ilam jua annaha, kwamba huo musafaha kupeana mkono sunnatun, ni sunna mujma alaiha inda talaqi ijmai. Sasa wakati watu wakikutana sunna kupeana mikono ijmai ya ulama, kukubaliana kuna tatizo hata kidogo. Kina kukutana assalamu alaikum, huku napeana mikono, hiyo sunna mujma alaiha. Ndio talaki watu kutana. Anasema kala fi mukhtasari nihaya. Anasema mwanachuoni huyu katika kitabu chake mukhtasari nihaya rahmatullahi alayhi, at-tasfihu, maanake ni at-tasfihu. وهو ضرب صفحة الكف على صفحة الأخرى. ميكو بيجا كيلي صفحة لي كيجانجا كيلي كنا تومبو كبيجا كنا تومبو لما يزيو امتو دوت التسفيق يكي كوفي. أتا وانا مكي أكي باتوانا جابو دانا سوالا أكي أنا أمبوا سنة لها التسفيق يكي كوفي. لكني tumbo la kiganja la kulia apiga juu ya mgongo wa kiganja cha mkono kushoto. Lawa atapiga kama tumbo hivi kwa njia ya kucheza swala yake batil, atapiga hivi fahamu eh? Marehemu mzee wetu Saida Ali Kulatene rahmatullahi alayhi akifika mimba sala anasema wanake wangeachiwa apige mkono hivi katika swala, katika kutuana akitokea jambo la kutatiza sisi wanaume sunna kusema bismillah subhanallah, imamu akitatizika au sio, kumzindua ule imamu subhanallah, wao kuzindua kwao ya kikofi. Tumbo la kiganja la kulia upige juu mgongo wa kiganja cha kushoto. Sasa nasema yeye mzee, lao wangeachiwa apige mkono matumbo kwa matumbo, basi wangekata mpaka viuno ndani sana, kwa sababu ni mambo yao kucheza cheza. Mfano ndo maana kambo bora apige kwa hivi, tafuta usalama tu basi. Haya, kwa hiyo
Hiyo ndiyo at-tasfihu, ni at-tasfihu pia tumbo la kiganja juu ya tumbo jingine la kiganja. Wa minhu na katika hiyo at-tasfihu na at-tasfihu al-musafahatu al-musafaha. Wa hiya nini musafaha? Ilisaku safhati kafi, kukutana hivi tumbo hili la kiganja, maana kiswafa yote hii yote pamoja na vidole kukutana. Wa hiya ilisaku safhati kafi bil kafi, na kiganja chingine cha mtu mwingine. Hii ndio musafaha. Sasa ile pa ni ngumi, sijui akaweka mkono mwingine mtu hivi, haijapata tena musafa. Musafa lazima ikamatane, yaani kwani tatibu sema jana. Kisha tena kama unaona ule unampa, una haja kutaka kumbusu, utambusu kama ni shehe wako, mzee wako, kubwa wako, tunajulikana mwema katika mji, sio la kwako. Ili musafa ya kwanza ni huu ambao unapelekea nyinyi mpate maghfira, ni huu. Sasa shetani kababisha watu ni kwa sasa watu wanapiana na ngumi. Sema watu fanya wakipenda mkono hivi watapata thawabu. Sasa ngoja na atilie nakshi mimi. Pena ngumi kidogo au kiana kibega hivi. Tumejia corona tena tukaona watu yana kwa miguu hivi. Ni mradi tu hapo hapo zile thawabu kama hata salamu. Salamu alaikum, hamna salamu tu. Tukia naam, yee yee. Naam, mambo. Toto, mbapate tu zile thawabu hivi. Bas sipate tu thawabu, kuna nyingine lote. Kwanza tu asalamu, alafu lete hizo nakshi. Asalamu alaikum, salamu tele. Naam, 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 naam. Zinini zi. Jana akhibana. Haya. Kwa hiyo musafa ndio huo bwana. Wa fil qamus wal musafahatu al akhdh min yadi fa tasafuhi. طيب wamezungumza wanazuoni kipichi namna kupiana huu mkono. Wamezungumza na Imam Suyuti rahimahullah, naye akasema hiya mufaala, inatokana na mufaala. Haiwezekani kufa peke yake mtu, kushirikiana ndio fiulu ya musharaka. Fafahduka, yani kinimepeana mkono nawe, fiulu ya musharaka. Wamesema hiya mufaala min asafhati, natokana safha walmuradi namkusudio biha niyo safha الإفضاء بصفحة اليد إلى صفحة اليد. وتجلس أو بلكي صفحة مكونه كي جاء جي. ثم بلاك ما جاء ثم بلا كي جاء مكونه في من جينا. انتهى. نا ويجينا سما وفي المرقاة كتاب يجو مجين تونزي ورحمة الله نسمع يمكن إن يمكنك أن تكون هو هي الصفة المصافة ما هو ذات إمتحنيه من الصفح الصفح سامين وإن تغفروا تسبحوا وإن تعفوا وتسبحوا وتغفروا إن الله غفور رحيم وإن تعفوا وتسبحوا لقسمين بمعنى العفو ومن قسميه ويكون أخذ اليد لأن أقول لكم تكون كونه دالا علينا جلشا جياكي كما أن تركه مشيرا بالإرادة يعني. ولكم تكون كونه مزيوك بيانا كما أن بريدياكم بهم السميع كما في لكم واجه كما كما بأول عبد السميع وتاكم كونه مزيوك دمناك يعني كما أن تركه مشيرا بالإرادة يعني. كما أقول لكم واجه تكون كونه مزيوك نتنبوليشا وما كما أمين بوزا من بنيانكم anaanja nani ili kuupokea, ina maana bali kumsamehe nakuja kwa maana ya kusamehe. Hayo ndio inazungumzwa mundani kuhusu mambia lugha, anaenda yako mengi sana, ukurasa mzima anaeleza habari. Tayib, rawaina tumepokea fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi ya Bukhari wa Muslimin na Imam Muslim Imam Bukhari pekee. Rawaina tumepokea fi sahihi Bukhari, katika sahihi Bukhari nasema
عن قتادة عندنا عن قتادة وفيلا بسما بي قتادة ولا بقاجيشو قتادة ويدو اللي بقاجيشو سوى بي قتادة نقول لك عن قتادة قتادة ويدو اللي بقاجيشو لا بس أبا قجيتو قتادة مجينة بي قتادة ويو قتادة بقاجيشو لكي اللي كان متوقع مجوة سلمة كان يرودشا لكن لو قلت لن يكون أبوذ رزق يكون يقول للسفر للسفر وانا ما أفعل رضي الله عنه وكرم ذاك نوجي ذاك نتوب صلى الله عليه وسلم قال بس قتادة مسلم رضي الله عنه قلت لأنس رضي الله عنه لمسلم من بي أنس من يسوق أبو الإراضي أكانت المصافحة في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم هذا زلانا أبي قتادة من تتزا لزلانا na inaonyeshwa kama sahaba mpaka muulizo huyu Anas asema fi sahaba fi ashabi nabii sana Qatada inaonyesha sio sahaba haya ana kuni hali yuko mtu alitukalishwa ni mabi Qatada au Qatada ndio nimekafilika haya anasema basi huyu Qatada kamuuliza bwana Anas akamwambia akanatil musafahatu fi ashabi nabii sallam ya kulikuwa na kupeana mikono katika maswahaba mtume sallallahu alaihi wasallam ala naam Anas katikia radhiallahu anhu sema ndio ni kweko sio bid'a sema kubwa mtume kufanya maswahaba kufanya salafu saleha kufanya basi maswahaba Anas anajibu sawa eh ala naam sema ni kweko kutafaa watu kupeana mikono wala waina na kutokea في صحيحي البخاري ومسلم قد صحيح بيلي المو بخاري المو مسلم من حديث كعب بن مالك حديث كعب بن مالك رضي الله عنه يزمكم من الرابي نعم وروينا نجم البكية في صحيحي البخاري ومسلم قد كصحيح بيلي البخاري ومسلم في حديث كعب بن مالك قد حديث كعب بن مالك رضي الله عنه ويزمه بالإرادي كعبه قد قال واتواتات ولو خليفه بتبتابوك alafu wakaenda kwa mtume za sala akamwambia ukweli asema basi sasa tukua na udhuru wote atikwenda tu basi kwenye vita ya Tabuk eh wanafiki walimwenda walimwambia mtume salama akamwambia vyapo Allah ni bali ni pombo hivi umeharibika kwa kuna wagonjwa hali ni kwa si nzuri ndio usikutoka kwenda vitani lakini hawa walimwenda mtume akamwambia ukweli asema hawa watu watatu hao tajmahum kalimatu makka majina yao kinawakusanya wao kilima cha makka ili wajue usiwasahau tajmahum kalimatu makka yule mim ya mwanzo mim manake murara eh kaf ndio kaab leletea mwisho ni hilal watu watatu hao waislamu hao waliokuwa mkhalifu kwa jambo vita vya Tabuk sema tajmahum kalimatu makka kina kusanyao kilima cha makka watu mahodari kunkwenye wana tusaidia tazuri kila siku walikuwa hawakaya na wasahau Kabe bin Malik na Murara Sijim bin Nani na wewe mwingine Hilal watu watatu hawa wao walikhalifu kwenda katika vita vya Tabuk mtume za sala akapokea nguvu zao ule ile sababu zao akaambia basi jambo lenu tunaniwacha kwa Mwenyezi Mungu paka Mwenyezi Mungu apitishe hukumu yake ikashushwa hukumu watu kwanza wasiseme nao kwa muda siku 50 watu ndani ya mji Madina nzima waislamu wasiseme nao wale na kusema kuacha kusema mtu na ndugu yake zaidi ya siku 3 haitakiwi takawavuje lakini hii ndio sheria sasa waislamu wanabadilika wasiseme nao kabisa watu watatu wao wamekwenda mpaka imefika katika siku ngapi sijui
ikashuka amri wakae mbali na wake zao. Unafahamu? Wale wawili wale walikuwa watu wazima wale, Murara na Hilali wale walikuwa watu wazima. Wake zao wale wakamwendea Mtume Salamu. Kila mmoja katika wale wake akamwambia Mtume Salamu, mume wangu bwana hana haraka yoyote. Na wewe sasa umeteremsha amri nyingine, umesema tukae nao mbali sisi. Kila mtu akae mbali na mumewe, au mume ni akae mbali na mkewe. Lakini hana haraka, lakini mtu mzima mambo kuna haja kufanywa khidma, atumikiwe. Je, itakuwa vibaya? Ni kibaya kibasi nikawa nani mtumikia? Mtume sana akakubalia udhuru. Hilali, mke wa Hilali na mke wa Murara. Kaabi akaambiwa mke wa fulani na fulani amekwenda kutaka udhuru kwa Mtume sana. Kwa nini mwambie mke wa anamwendea akamwambia mimi bana sioni haja. Kwa sababu mimi wale ni watu wazima, mimi ni kijana. Sina haja utakutumikiwa. Ninajiweza mwenyewe. Wale baada kutamka amri ile watu wasiseme nao wakabaki majumbani wakawa na mshangilio tu kama amefiwa. Nafahamu hatari kubwa. Kuogopa amri ya Mwenyezi Mungu. Hujui nini inafuatia. Kwanza adabu ya kwanza watu wote wasiseme nao. Adabu ya pili katademka kwamba wakae mbali na wake zao. Hajui cha tatu kitaendelea nini. Mwenyezi Mungu mkali bana, anatisha. Hujui nini kitatokea, lakini sisi tumeumbwa hatuna hofu, tumeogopa Mungu. Watu wanaogopa Mwenyezi Mungu basi wanakuwa hawana raha. Kaaba alikuwa ndio kijana wao, akaletewa barua kutoka huko juu kwa upande wa Shamu kabla hajasilimu huko. Akamwambia tupata habari, tumefikia habari kwamba sahibi yako amekuepuka, amekalia mbali na wewe, asemi na wewe. Kwa nini upate dhiki kama hiyo, ardhi kama hii iliyokuwa kunjufu? Ama uko njoo uje kwetu sisi ujikunjue ukae kwa raha tu. Kuna haja gani kana dhiki katika dunia hii? Alipoipata barua ile akaona na hili pia balaa jingine. Hivi mimi naondoka kwa Mtume sala sala, naenda kwa mtu mwingine ndio nitapata amani. Akaichukua ile barua akaitenda na tanuri ndani ya moto. Yeye kapata mtihani mkubwa huyo kabe. Yeye akaenda zake akaingia siku moja kwenye bustani ya binamu yake. Naingia akatoa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaambia kikimya. Akamtolea tena mara pili kimya, mara tatu akamwambia wallahi unajua kiamini na kupenda fillahi ule jamjibu wallahu wa rasulu alam kama unanipenda, lakini si kwamba kamsemesha tutasema ona kama namtatiza kwa sababu kwa vinenelo wallahu wa rasulu Allahu wa rasulu alam kama unanipenda fillahi au vipi. Haya anasema nikatoka na machozi na ushujaa wake wote ni kijana. Lakini yule binamu yake mwenye nampenda na jua huyu ndio ndugu yangu, akamjibu hivyo Allahu wa rasuluhu. Watu wako katika msimamo kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sala. Kuna cha udugu, kuna kitu gani? Mwenyezi Mungu na Mtume wake ushasema hakuna kusema nao, hakuna kusema nao. Basi kenda kuna siku kwa kiasi kwa ujasiri na kwanza msokoni natoa salamu na nunua vitu vyangu sokoni, lakini watu hawamjibu chochote. Lakini yeye ajibukusha kwa kweli, anasema siwezi kutandani mimi nikajitoa unyonge kama mtu mko ndani aenda. Mabao katoka zaje. Hakugawa bambo bambo kaenda na sitoke. Yana kwa watu wale wamebaki ndani wale kwa sababu msimao analia tu. Yeye huyo akatoka. Akaenda sumoe msikitini akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoa salamu. Kimya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Akafunga swala akakurudia karibu na Mtume akaanza kumtazama. Je, katikisa mdomo wake katika kujibu salamu hii aje tikisa? Anaona hajaona mdomo utikisa. Sasa yeye akishafunga swala sasa anamtazama Mtume salamu. Yeye mwenyewe anasibulia bwana kabi ndondono. Anasema mimi nikimtazama nikigwiba hivi. Yeye anageuza uso hamtazami. Nikiendelea na swala yangu Mtume salamu anamtazama kabi. Kabi akikaa ana swali, swala gani sije faradhi ya sunna tu hiyo sababu na anasema nikimwiba akimtazama Mtume sana Mtume anageuza uso. Nikirudi kwa mbele mimi sana Mtume sana anatizama. Sasa yeye anakuwa anasema jibu salamu yangu. Ala kule hali kisa kirefu ina mazingatio mengi na kisa kitamu kwa kweli cha ulanza ya Mwenyezi Mungu kuonja waja wake ikisha akawapa toba. Kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu katika kutuonja na ulimwengu huu tukafanya maasia makubwa na madogo, Mwenyezi Mungu katika kutuonja huu aturuzuku toba. Hiyo toba ndiyo baraka anatakiwa muumini aipate. Toba ndiyo kitu ambacho natakiwa mtu alazimiane nacho. Asione kwamba haina wakati, nini bado wakati. Hivi sasa hivi mtu atiania moyoni mwake kutubia kwa Mwenyezi Mungu kuacha maasi yake yote. Ajute kwa nini kafanya. Azimie kutorejea tena.
na wakati analetea toba aachane na jambo lile ndio sharti za toba na iko ni haki ya mtu amrudishie hiyo ndio toba asalimu toba usitie kisa chake mbele mkasa mkubwa hadithi yake hadithi hii mambo marefu basi hapa akasema روينا في صحيح البخاري وفي صحيح البخاري ومسلم وبقيت كحديث ابن زين بن البخاري ومسلم رحمه الله عليهما في حديث كعب بن مالك كحديث كعب بن مالك رضي الله عنه ويسمى بن راضي في قصه توبته كانت قصه توبه yake ile يقول الله فقال كسمى كعب فقام الي طلحه بن عبيد الله رضي الله عنه يهرول ان اسمام طلحه بن عبيد الله anakwenda mbio kaka za mwende baba anamkimbilia Talha bin Ubaydillah katika kumbe la bashiru wa pepo Talha bin Ubaydillah huyu alipomona kabi tukaingia tu na kisha pata habari kwamba Kaabu wale jamaa watatu Mwenyezi Mungu akubalia toba yao Kaabu nani Talha kasimama bila kuweza kuvumilia kustahimili hakuweza kustahimili kwa kumkimbilia Kaabu kafanya nini hata shafa hanif baka kanipa mkono wahanaani na atanipa tahania ambi hania laka furaha iliyoje kwako hongera kama mbia maana ni kama ya kumtia furaha na faraja alafu kani anasema kwanza ilipita sauti kwake mtu kama ya farasa anambia hania anambia hania laka ya kabi furaha iliyoje ya kabi akanyoosha kwenye faraja akatoka kamkuta mtu nje pale na siku ile yeye anasema hana nguo isipokuwa zile alivaa alizivua tu bila kujitambua akampa yule anampa ile ishara anamwambia abshir ya kabi abshir furahi kabi asalifua zile nguo kabisa nguo zako kwa arabu wana desturi na mtu yote anatakiwa afanye hivi akija kukuleta mtu ishara nzuri basi mpe kitu na yeye afurahishe. Si rahisi wewe kufurahi akaja mtu akafurahia ile furaha yako. Sasa kitokea mtu akupapishana kwamba mpate jambo fulani wewe. Sio. Hebu anipata habari mwanao sasa siku gani? Ah, kafaulu bwana. Wa kwanza grade A. Hivyo namu. Kaona chochote mbe. Eh? Umi shinini. Mbe tu alama. Ah, mimi sitoka mbe ah chukua tu. Mimi habari za furaha na wewe utakuwa furahi. Nishana. Basi huyu kiali alimfulia nguo zote. Na akasema Kaabi bin Malik radhiallahu anhu. Sasa mimi sikuwa nikimiliki siku hiyo sipokuwa nguo hizo. Sasa ajabu kubwa siku ile kama tupo mmoja. Afunguza tena kwa mwenzake. Eh, atakimbilia siku nyumbani au pale tu alipogoa kwa ajili ya miliki nguo. Ni mradi hadithi na siku nene. Sasa alipokwenda kwa Mtume za sala ndio akainuka huyo Talha. Basi kitendo cha kuinuka Talha kumkongoea kumfurahia huyo Kaabi kubaliwa toba yake. Kaabi mmeingia ndani ya kitu chake anasema hakuna yoyote aliyesimama pale isipokuwa Talha. Akarudia tena kusema sema mimi siwezi kumsahau huyo Talha. Kwa hivyo kuna kitu binadamu unaweza kumfanyia hasahau. Kiwa jambo jema kiwa jambo dogo. Mtu aje kapata jambo alafu asimame mtu mmoja tu katika mjitama wote amfurahie yetu. Au wengine wote itakuwa hawezi kuwafahamu. Kama ule mbebi yule anakojwa msikitini. Eh? Alipokuja pale masahaba akamsongea akampiga ile kutafuta Mtume salama kazuia. Baada kuzuia yule mbebe sema nini? Alisema maneno mambo yeye basi ndio. Mrehemu Muhammad tu na mimi basi. Katungua maneno kitu kama hayo. Hao wengine wote maana yake wote wale kaona hana maana. Wale mzonga anakuta kumpiga. Kwa hiyo mtu anakuwa hasahau, hasahau ndio wema na upole aliyokuwa nao Mtume sana. Wale wengine wote kaona hao watu wafaya. Hao wengine pia bure mimi ningekuwa hayupo bwana wangu. Kwa hiyo mtu akifanya jambo zote anatakiwa afikiri bwana. Hata katika kusema lakini hatuna vipimo imekuwa. Tunaanza kusema neno nikamkera mwenzetu. Anaanza kufanya kitendo cha kumkera mwenzetu bila kufikiri. Haya ndio matatizo yetu. Basi Kaabi anasema alisimama huyu Talha bin Ubaydillah radhi Allahu anhu yuhawilu na kasambwe ndio anakuja hata shafa hani wa hanani baada ya kumkono na akanipa tahania anambia hani anla furahi yoja furahi kai
وروينا ناتو من بوكيا نعم بالإسناد الصحيح بإسناد لك صحيح في سنن أبي داود قد سنن الإمام أبي داود رحمه الله عن أنس رضي الله عنه من بخان بن أنس من زمه بالإرادي نتهنيه لهم فهو يطلح لك سبب يتوبة من زمه تقبليه لمن سبب توبة الله عليها ففيه التهنئة بالنعم المتجددة والدولة في النقم نفهم تكون بتهنئة أجيب أتوانا ليما مبيا أو كوندو أنا مارتسو متوكا فنغو أكتوكا جيلا عندما كوندا كفاتا كون بتهنئة هنئة لك مشهور متوليو عليو وكيني فقط متو جامبو ليما متايوبا هنئة متايوبا مجينغا ما شاء الله تتوليزانا ساسا هنيان kepada kibang dok luar tu dok sibuk dia dan ada tanah dah loe tapi nak kibang ucap pun hanian dah hong dia nak hong dia orang furah ya baik para ulama bin isnadi la pembuja ke isnadi isnadi ni wali rijal wa pokezi wan sahih isnadi ni sahih fi sunan nabi daud kata sunan imam abi daud rahimahullah an anas radhiyallahu anhu kana ban anas bin ismu bilal قال أمسما لما جاء أهل اليمن زاما ولبقوجة واتوا يمن قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أمسما قوان بياواه منتوب من السلم أنا أمبما سوابا قال جاءكم أهل اليمن وحكيكا مكوينيين واتوا يمن وهم نهار واتوا يمن أول من جاء بالمصافحة وانقوا ما ذلك جانا مصافحة من بقوا بيانا مكونا واتوا يمن وانقوا ما ذلك جانا من بقوا بيانا مكونا مصافحة Kerana mampu mengi, cukup moja, terkali ayaman, kena video itu. Kasih mampu cukup mzima, katika mampu khususiyat sama tu ayaman. Sama mampu video, nah ini dah nasibu, kisah mampu jatah moja kan jalur sen. Ucang buka cukup. Mampu cukup mzima ayaman, kisah ini, kasih ayaman, ini, ayaman. Haya. Hadis ini, Membawa kepian yang berkona Taib Mencuma kata hadis yang gini Menasema Yaqdumu alaikum qawmun Arabku minkum quluban Atau asili kena jini watu Wenye laini kuliko nyinyi. Yaani anaambia masabu watu watukaya manyoyo zao laini wana imani. Kama hadithingina kusema limanu ya amani. Halimanu ya amani. Walhikmatu ya amania. Imani inapatikana yaman. Na hikma inapatikana yaman. Tawasifu watu yaman. Wanu kama wa mtume za salam. Ndwa nasema. Nani manundana nasema. أنا سمع بإسنادي من طريقين كلاهما من عن أنس زوجة كان عن أنس وفي ثانيهما قد كانوا عايزه قال يقدم عليكم قوم أرق منكم قلوبا وتواصلوا كون واتوا وين يبس ديني كلكم نيني فقدم علينا الأشعاريون أنس سمع وتواصلوا كون كبيلة لا أشعري كبيلة لا أبو موسى الأشعري فيهم أبو موسى فكانوا أول من أظهر المصافة في الإسلام وأدبوا ما ذلوا ذهريشة كبيرا بيكونوا فاتقوا الإسلام هواء الأشاريون فاتقبل لكنا أبو موسى الأشاري رضي الله عنه أبو موسى الأشاري لكم سماجي مزوري القرآن لكم السماء لأننا سيدربيتا Asema mustafadu unopatikana faida min hadhihi riwaya katika riwaya hii ta'ayinu ta'ifati al-madhkurin kuainishwa kote la hawa lutajwa bil ijmal kwa njia jumla fi tilka riwaya katika riwaya hii wa ina murada min majiihim kukafa idhaaruhum laha fi islam wa Allah wa alam na mkusudiyo ni kule kuja walukujali kwa jina ulimusafa na kuthirisha kwao
هو المصمم في الاسلام ودو اسلام والله اعلم. نقيق حديث وحديث اول من اظهر المصافحه اهل اليمن وانزل الذي نشر بين مكون وتيمن اخرجه البخاري. طيب وروينا نتبكيا في سنن ابي داود وسنن امام ابي داود رحمه الله والترمذي وابن ماجه وجاءوا رحمه الله عليهم عن البراء الذي كان صحابه البراء رضي الله عنه باسمه ابن الغالي قال بسمع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بسمع الترمذي تسلم ما من مسلمين أبقوا وإسلام وويلي يلتقيان ونقطانا فيتصافحان وقبيان مكونه إلا غفر لهما إسكوكوا تسمهوا وجههم قبل أن يتفرقا قبل يفرقيانا كوندوكا كلا موجا كشكن جيالي وميد رويل مكتانا وقبيانا مصافحان كان مكون ساعة ساعة قبيانا بس فإيدا قبيانا مكون كل بيثنغة غفورية تنبيزاو قبل أن يتفرغ قبل أن تهوى جنود من شاب في الدنيا سوى بقى وندوجي بالي بالي دوبو جار ردو كبيانا مكونو من زم من شاب في الدنيا بزاو لأن كما تندو كبالي بالي وتندو كبعداي كني كل كبيانا مكونو من زم من شاب في الدنيا مسامحة قام نعم أبو مين كم من زم قد فني إنساني في الإسلام إني تو سيدا كيما تسير قد جوات وامبو تتوه هيكا هيكا قد مكيا bona sinyingi kulikweli na ofa nifanya hivi kifanya hivi tawabu ziko rahisi sana kabla kukua dhambi pia ziko rahisi sana wewe una sababu wewe usipate sababu basi lakini sababu ya kujiepusha usipate dhambi iko wewe ujiepusha usipate dhambi lakini sababu ni wewe mwenyewe tu utaki sasa imekuwa kinyume imekuwa una sababu usipate dhambi lazima upate dhambi ndio tunakufanya sisi لكن يقول لك ان تكون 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 لك ان wala kufuriwa dhambi. Anasema illa ghufira lahum katika taaliki chini. Anasema qala ibn Majah anasema hadha rahmatu min Allah ta'ala. Hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu. Ni Waislamu mpeana mikono tukishana kusameheni dhambi zetu. Hakuna leo tasifari. Mwenyezi Mungu anakusameheni. Wa fi sunan Abi Daud na katika sunan Imam Abi Daud wa fi riwaya ukhra. Fi riwaya ukhra katika riwaya nyingine. أبي داود روايات أحمد الغالي زيادة كنا زيادة اعتبار الحمد والاستغفار في الغفران كنا زيادة وزنقتي يمدو كنا شكر من يزمكو نقول الاستغفار في حصول الغفران يجب أن كان سماء سمى الحمد لله بأن مكولو مجالو بأن مكولو بيزوك أن تسمى سمى الحمد لله وبتنا استغفر الله وأخرج عن البراء أبي داود بيها رحمه الله وقد حديثا عن البراء مرفوعا حديث مرفوع إذا اتفق المسلمان إذا كتانوا إسلام ويلي وتصافحا وقبيانا ميكونوا وحمد الله واستغفراه وكم حميني ويزنك وقسم الحمد لله واستغفراه وكم تقى استغفار ويزنك وقسم أستغفر الله تقم سماء ويزنك وغفر لهم بعد سبيه واتواه فيحتمل فيه من احتمال نبنكيا أن يكون ذلك قيدا فبأيه وأن يتفنغو ni usuni asli maghfira upatikana asli maghfira kwamba kwanza umhimidi Mwenyezi Mungu walete na istighfari hii ni wangili al-mustafadu kufunga batu ni upatikana faida bina riwaya kula riwaya ya kwanza au ifadati likamaliha au inafidisha ukamilifu wa ili ule msamaha kwamba walete himdi walete na istighfari pia yakuna mustawa ibambi jamii kinubihima ili pate ule msamaha umeenea kwa madhambi yao yote. Wenda mni sunni, kwa huyu mni sunni, rahimallahu, min hadithi Bara, hadithi hiyo ya Bara, idha taka muslimani pindo kutano wa sehemu hili, nasema ndana taaliki, wataswafaha, wakapiana mikono, watakashara, biudni, wakakunjiona meno, wakafungua biudni, kwa furaha, kila moja kumshumizia Ismail, wakawa wanaonyesha bashasha, kila moja kwangi.
ونصيحة يودني ونصيحة نصيحة قلبينا نصهبا تناثرت خطاياهما بينهما أنا بمتكا ما قصايا ولا فانيا بينها وكتير ولو كنت أنا مكونه أنا بكون شنا بشاشة كنا مودي أنا وشوفوا كنا بنشوفه بس نزيب أنا بتشال ما قصايا ولا فانيا بويدوان كنت أنا هما ذاك ما يجلس ما نتان وإذا طبراني في مام طبراني إمام الله ويضحك كل واحد منهما في وجه صاحبه كل ما أنا أشيك وقت بكت مزاج كل ما أنا بين كونه أو أنا أشيك أنا وين أشيك لو أنت دبت كان قد مزاج ما قصار قال العلقمي يا مسلم هو رحمه الله والمراد المراد به التبسم وطلاقة وجهه يو كتشيك أنا بتبسم كما شو كتشيك بكو صوتي نوصل كان بجوف وحسن استبشاري نكون استبشاري إشارة زوري وسمروا لنا فرح بقدم الوالي من مفرعين وقتانا مرسنا مزام نهاية دولة بلتا وقوفوا نعيمان إلى وقت وقوانا ومودة نسيب وقونا جديد ونسا قبتانا ميكونو لكن يقولنا مولي كلا موجة نالاك أنا مكونو أنا ونسيو مكونو سيو منقود جو نمبا أو نمبا مكونو ومكونو منتابو ومكونو una masia mkono mtaje viungo vya masia katika sana tunyame mtamcha al-habib ahmad bin zain al-halani rahmatullah alayh al-habib ahmad bin zain al-habshi wana funzi katika wana funzi wakubwa wa muhaddad radhiallahu katika masia mkono ni kumpiga mtu yule bila haki nguzo katika mizani kuiba damu ya sheria hivi kwa kidole masia mkono basi pia katika mkono hata kama mtu pastizai kabisa بل الإنسان أنا أفسي بسيلة إنسان أنا بمضي مكونه بزيه كبالكو كجيالي ولا أنا أنسي أدو أنا بيوه مكونه ناكوكو كجيالي أتحضر يزيكو دو أنا تنبوه كلا كلا ومكونه هنا مبالاغل كلا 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 من أدام كلا مبانغ مني وفي أنفسكم أفلا تبصرون ويزيكو دمبيار أنا بزي مني أبوان غريب كتاكاش ما يزيكو أنا مجيزة مني أنا مجيزة هو مكونه أنا مجهزة كوتوه كم تمسيه أكسكارا حول الأبيو نمكونه هو كابوان تو مجنى كشوتيه مكونه نقول نمتوه مون فاهم يا كشوتيه مون بعد زاد وقت ولا سبيني مكينة دلية هو مكون ما أشوف بس هنا كيوم كيوم يا كيوم يجينا مبعي بس زمبا بفادي بفادي نبغى بلا نماسيا في يوم غاية أفكر بفكيا أبو الله ورسوله أنا وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى.